coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Jacob akang'ang'ana na ile roho, akang'ang'ana na ile roho. Rachel hata anaiba miungu ya baba yake tulisema Jumapili. Anaibeba baadaye Rachel anakufa, anakufa. Rachel was the rightful wife of Jacob. Every rightful wife in that family was to lose or miss a child. And it will get here very clear. The first one, that is Sarai. Sarah anakuwa tasa. The problem is from Terah. And nobody knows. Kila siku na accuse bibi yako. Wewe upatangi mimba. Wewe upatangi wengine wako na watoto. Wewe hauna. Problem is from your family. Yeah. Aisha realized the problem. Called the wife. Akavunja the evil foundation. No wonder in the life of Aisha. Because she was a man of prayer. Those foundation are the vunja zote. Yes. Hallelujah. What can I do for you? The man said, Lord, I want to. He was like, ah, you can see. You have made a decision to see. You will see from today. Make a decision, Yakomba. I must come back with a testimony. I said everyone must testify. And he believed he must testify. Make a decision today that you must testify. He said, Apo watu wanasimama, hata mimi nitasimama. This act of testimony here. Hata mimi nitakanyaga enough. Now you need to understand here. That he was told, if all these have to come to you, number four, you have to make a decision. Can you read it in verse four? This is what? Verse four. Basi Abraham akaenda. Inakuambia hata wewe, uanze kuondoka kuanzia leo. Abraham departed. Kuna watu wanaanza kuwaje na Mungu. Ninaenda wapi? Daddy, don't take it. The man made a decision, akaondoka. Na ndio tunasoma siku ya leo. Genesis 24. Na Abraham akawa na vitu vyote ambavyo alihitaji kwa maisha yake. Ninakuombea siku ya leo. Kuna kukosa vya kwanza siku ya leo. Hautakosa tena kwa hiyo misingi. Inaanguka leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Ni leo. Sasa, jambo hili linaweza kushtua sana. Tuna accuse baba yake na familia yake without getting the clear picture. Now let's go to the clear picture, we see who was the problem. Let's go to Genesis 11 verse 22. And now you see the clear picture. Genesis 11 verse 22. Nimezingira unaona watu wakiwa nazo, ni misingi inatawala. Na hata waombe, misingira kabla haijamolewa, mwenye haki hawezi akapata chochote. Soma. Genesis 11 verse 22 inasema. Serugi akaishi miaka 30. Serugi akaishi miaka 30. Akaishi miaka 30. Akamzaa Nahori. Akam unasikia? Nataka mumark the years. Alikaa 30 years akazaa. Verse 23 inasema. Yes. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200. Baada ya kuzaa aliishi 200 years. Akazaa wana waume kwa wanawake. Akazaa wana waume na wanawake. Verse 24 inasema. Verse 24. Nahori akaishi miaka 20 na kenda. Huyu naye akaishi 29 years. Akamzaa Tera. Angalia sasa, ujua watu wanaishi vizuri, hata miaka inaenda kirudi chini. Ya watu kupokea cha nahitaji kwa kwa Bwana. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 110 na kenda. Akazaa wana waume na wake. Verse 26 nayo inasema. Yes. Tera akaishi miaka 70. Huyu naye Tera akaishi miaka the man was a devil worshiper. Now the problem comes here. All his brothers, among them Tambulian family lineage, they are getting children 30, 29. The man now, the father of Abraham, is 70 years. The life expectancy of Kenya Bukufa. Hallelujah. So Nakora in a kuja 55. 29. Yes? Akamzaa Tera akaishi miaka 70. Tera akakaa miaka 70. Akamzaa Abraham. Akamzaa Abraham. Abraham. Na Naori na Arani. Akazaa watu watatu wakiwa miaka 70. Kwa nini jambo hili lilitendeka? Kwa sababu mtu
shida kwa maisha yake. Now let's go now to the book of Joshua. Is it Joshua? Yes, Joshua 24 verse 2. We now get the real man who is this terror. Ambaye alileta shida hapa. Sasa tukisoma utaelewa sasa na kuanzia leo utajua kila mkufi na kusudia wewe. Uko na hatima kubwa. Kuna watu naona leo wao ni kama Abraham, wanakosa watoto, wanaendelea. Angalia maisha huyu jamaa. Angalia sasa kabla hatujaenda kwa Tera. Let's read about Tera. Soma. Joshua 24 verse 2. Yes. Joshua akawaambia watu wote. Joshua akawaambia watu wote. Bwana Mungu wa Israeli. That says the Lord God of Israel. Baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto. Baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto. Maana Tera. Baba yake Ibrahimu. Baba yake Abraham. Naye ni baba yake Nahori. Na yeye pia ni baba yake Nahori. Wakaitumikia miungu mingine. Ninakuombea siku ya leo. Mungu aende kuonekania kuanzia leo. Mungu akuonekania kuanzia leo. Kila madhabahu imekushikilia. Kuna mtu aliyapenda miungu. Na wewe hata hujui. Ninakuombea Jehova akuonekanie. Inua mikono yako mahali ulipo. Omba Bwana majira kama haya. Mwambie Bwana usinipiche. Usikubali Bwana adui akajiinua. Usikubali adui akapata nafasi. Usikubali Jehova. Ninakupenda Bwana. Shida mbali napitia. Kama kuna mishingi mibaya, nenda Bwana ukaondoe. Nenda Jehova ukaondoe. Nenda Baba ukaondoe. Nenda Baba ukaondoe. Omba majira kama haya. Omba Bwana akaondoe. Inua mikono yako mahali ulipo. Omba Bwana. Haleluya. Baba yake alifikisha 70. Abraham alienda mpaka 99. We don't need to read this. Everybody knows about it. Alicheleweshwa. Yeye anamwona ni baba yake wa kawaida, maana macho yake ya kiroho haiko imefunguka kama venye hapo haijafunguka. He lived with the father. He stayed with the father. He saw a good father, but the father was a devotional. The man had problem in his life. Na unaona Abraham alijaribu kuvunja ile madhabahu ikashindikana. Maana baba alikuwa anacheza what was called lullaby with the powers from his father's house. Now when God did not tell him directly, kuna vitu Mungu hata hakuambia directly because you will not believe God. Ndio watu wengine wakiwa na shida wanaomba Mungu, nataka uniongeleshe. Mungu hata kuongeleshe. Hallelujah. Unaka labda unaombea pesa, uone ukiwa na pesa mingi, utasema hapa nilikuwa nafikiria pesa. Wengi wako wameshikwa hapo. You see that it's God that has spoken to you, that you doubt the power of the Holy Spirit. Now God will not speak to you. Now this man, macho yake yamefunguka. Na hiyo ndio shida ya Abraham. Hiyo ndio shida ilikuja. Isaac akaelewa. Akaita bibi yake akamuombea. Hiyo ipo foundation ikaondoka. Jacob akangangana na ile roho. Akangangana na ile roho. Rachel hata anaiba miungu ya baba yake, tulisema Jumapili. Anaibeba, baadaye Rachel anakufa. Anakufa. Rachel was the rightful wife of Jacob. Yeah. Every rightful wife in that family was to lose or miss a child. And it will get here very clear. The first one, that is Sarai. Sarah anakuwa tasa. The problem is from Tera. And nobody knows. Kila siku na accuse bibi yako. Wewe upatangi mimba. Wewe upatangi wengine wako na watoto. Wewe hauna. Problem is from your family. Aisha realized the problem. Called the wife. Akavunja the evil foundation. No wonder in the life of Aisha, because she was a man of prayer, those foundation alizivunja zote. Yes. Hallelujah. Hallelujah. When we go to Jacob, he prayed the same game. Akaoa Leah. Leah was not the rightful wife of Jacob. The rightful wife was Rachel. Rachel akakosa watoto. Akakuwa hawezi akazaa. Mpaka anataka kuruwa na mimba ya Joseph. Jacob anajengea Bwana madhabahu ndio afunguliwe. Alifanya kwa uchinga, Mungu akafungua nani? Rachel. Rachel alifunguliwa, he died there. The reason why, there was an hidden mission that was in the family that is called evil foundation. Inatoment mpaka watu wa Mungu. Ndio Daudi anasema, ikiwa misingi ni mibaya, wenye haki watafanya nini? Ninakuombea siku ya leo, inang'olewa yote kwa jina la Yesu. Inang'olewa yote kwa jina la Yesu. Inua mikono yako dakika moja sahi. Omba roho ya kutenganishwa. Omba roho ya kutenganishwa.
kutenganisha. Ajikumbea sai roho ya Bwana. Ikutenganisha na kila roho. Ikutenganisha na kila roho. Roho ya Bwana nitenganishe. Every power that is separation in my family from today. Jehovah ninaifunza hiyo roho. Iniwachilie kuanzia leo. Iniwachilie kuanzia leo. Hiyo roho iniwachilie. Hiyo roho kuachilie. Hiyo roho kuachilie. Inapambana na ndoa yako. Inapambana na maisha yako. Watu wanainuka kwa biashara, wanaanza kwenda chini. Every evil foundation be broken by fire. Ninatangaza kavunjike. Ninatangaza kavunjike. Ninatangaza kavunjike. Ile mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana shukrani. Hiyo roho iende kavunjike. Hiyo roho iende kavunjike. Hiyo roho iende kavunjike. Omba, omba, omba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza yeyote amehusika na miungu kwenu, atabeba mzigo wake kwa jina la Yesu Kristo. He will carry his own burden from now. Everybody shall carry his burden from now. Every burden you are carrying from your father's house, your burden I command you out now. Your burden I command you out now. Your burden I command you out now. Ezekiel 18 verse 2 and 20 says what? Na yote anayefanya makosa, atabeba mzigo yake mwenyewe. So when you are born, Ezekiel 18 verse 2 and verse 20, shema haraka tukimira. Ezekiel 18 verse 20. Verse 2 and 20. Verse 2. Yes. Neno linasema, je, maana yake ni nini hata mkatumia medali hii? Maana yake ni nini hata mkatumia medali hii katika Israeli? Katika Israeli. Kisema. Nikisema baba wamekula zabibu mbichi. Baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatizwa ganzi la meno. Are you hearing me? Ni the father is the one eating the lemon, but the children are the one feeling the sour in the mouth. Verse 20. Yes. Roho itendayo dhambi. Verse 3. Continue reading verse 3. Now that is what Pastor George had taught today. Ya kwamba medali ambayo watu wanaweka. Ni nini medali inawekwa? Ya kwamba vitu zinatolewa, lakini vitu zinachelewa. That is a part of this now there. Now if you continue now to verse 20, utaelewa kwa nini vitu hizi zinachelewa. Verse 20 inasema na gani? Verse 20. Yes. Nasema. Roho itendayo dhambi. Roho itendayo dhambi. Ndiyo itakayo kufa. Ninatangaza kuanzia ya leo. Roho iliyotenda mabaya. Ndiyo itaangamia siku ya leo. Hautabeba mzigo wa mtu yote kuanzia leo. Roho yoyote imeona miungu. Imeabudu miungu. Ndiyo itabeba mzigo kuanzia ya leo. Mwana hatachukua uovu wa baba yake. Nimetangaza kuanzia leo. Hautachukua mzigo wa mtu yoyote. I prophesy over your life now. I don't know whether you are hearing me. They shall know the truth, and the truth will set them free. I am announcing wherever you are. Mwana hatamchukua mzigo wa baba yake. Kulikuwa na sheria ya Exodus, lakini nabii wa Bwana Ezekiel anavunja hiyo sheria. Ninatangaza kuanzia leo. Hautabeba mzigo wa nyumba ya baba yako, ya nyumba ya mama yako. Yoyote kilitumika kinazuia uwepo wa Bwana. Ninatangaza kuanzia leo, wewe unaachiliwa, wewe unaachiliwa. Na roho itakayotenda dhambi ndio itakufa. Jeremia aliangalia kanisa lake, akaona limeshikwa na ile sheria, akatangaza sheria nyingine kwa ulimwengu wa roho, na watu wale wakaanza kufunguliwa. Shema neno Bwana. Wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Wala baba hatachukua uovu wa mama mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Ndio Daudi akauliza, ikiwa misingi mibaya, mwenye haki atafanya nini? Leo neno la Bwana limesema, yeyote anaenda kuabudu miungu, anaenda afanye
itakuwa juu yake. Ninatangaza kwa ibada ya leo. Ninatangaza kwa ibada ya leo. Yeyote anaenda kufanya maovu, atabeba mzigo wake kuanzia leo. I disconnect you right now. Be disconnected from now. Be disconnected from every power. Be in the move of God in your life today. Every power hindering the move of God in your life. Ninatangaza iondolewe. Ninatangaza iondolewe. Ninatangaza iondolewe. Ninatangaza iondolewe. Ninatangaza iondolewe. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Now, I am praying today. You don't have to kuroga. Yes. You don't have to kuabudu miungu. Yes. Labda unaomba hapa na kuna mtu tayari alichati kwa nguo yako ameipeleka kwa mganga. Hallelujah. Labda mtu mwingine alimpatia pesa. Anapeleka kwa uganga sasa mali yako inaonekana kwa madhabahu ya kiuganga. Hiyo inazuilia the move of God in your life. Inazuilia upenyo wa Bwana juu ya maisha yako. Ninatangaza siku ya leo. Watakapoingia hawatatoka wakiwa wazima tena. Haleluya, haleluya, haleluya.